Mboka ni job. Na macheda. Macheda ni do. Oh, wewe uko na macheda? Zino ndio kutafuta hiyo macheda sahi. Mimi kwa majina naitwa Andrew. Mimi ndio mwenye Andrew's Bakery. Na mboka yangu mimi ni baker. Kazi yangu ni kucheza na maunga hadi views zinatokea. Andrew's ilianzanga kwa how 2019. Alafu ilikuja sasa kwa reality kwa penye sahi tumekaa 2021 after 2020 ilini mess nikiwa job. Wakati job zilifunga and everything. Sasa ndio mimi na wife sababu sisi wote pia sisi ni mabaker. Kwanza kuchapanga hiyo pole pole tukafungua hii staff na mpaka sasa ndio tuko hapo hivi sasa. Kila siku mimi nikiamka lazima niko na ile motivation by the way at the end of it lazima nimekio do yangu alafu ndio nijionyate. So hiyo passion ya job, hiyo kutaka do, kitu kaa hiyo lazima nipush kila siku. So mimi kwa mkango generally every day ni from 4 niko macho, naanza kuchapa wera. So naanza kufanya hizo production from 4 nazisukuma mpaka 6:30. Alafu 6:30 sasa ndio nakuja nafungua bakery. So to the customers who come through. Alafu na run the process wa kiuza zikiisha na kani for production the whole day. Alafu kulala ni 11 p.m. kila siku. So weekend zangu sincerely sioni kama yuko gana weekend. Cause bado hata nikishafanya job maybe niseme tu Sunday nikananga chat hiyo like 3 hours na maintain kidogo. Lakini weekend zangu zinakuwa ziko strained kabisa because every time mimi unajua kazi ya kubake by then kazi you run kila wakati zikiisha naongezea sasa hiyo ndio process weekend kwangu inaonga slim sana. I mean sasa kutulia wakati nishachapa job akili imejaa. Mimi ni mtu wa muziki pia, mimi napenda loud music kuna venue ni come alafu tena mimi watch movie ma Netflix hizo ndio stories zangu kila time wakati ku relax alizo nipatia hiyo relaxing mode kiasi ya kitu kaya. Hii hustle imenishow vitu kadhaa na kitu ya kwanza ni passion. Unajua ku appreciate passion yako ni gani. Imenishow ku relate na watu venye kudeal na customer, kudeal pia na staff. Another thing imenishow kukua tangu aje mvumilivu. Umeona? Cause sometimes unangojanga kwa unasema machedas come through na kataka come through. So lazima patience ukuwe nayo, lazima ukuwe na hiyo determination. Hiyo kwa mkanganguare kila siku from 4 mpaka 11 si rahisi. Mwana. So I mean show vitu kadhaa sana poa sana kwa life to be where I am right now. I want to thank you so much my followers and also friends when you nominate for this Mboka ni Mboka hashtag by Pilsner. And also I want to thank you guys for appreciating Mboka yangu ama hustle yangu kwa sababu ni true. And finally as always as Pilsner says stand tall and stride on. Thanks guys.